sasa nimeingia doha nilikuwa na nice spa sana. Nilikuwa nasema tu my enemies. Mbona kina shikanga wa enemies. Utajua mjui. Sasa saa hii. Eh? Sasa ndio watajua. Watajua wajui. Kitawalamba. Eh? Waliofikiria tume nini? This is the moment. Mungu wangu. Kumbe ilikuwa the other way around. Enemies walifurahia. Enemies ni kama walilala uchi wakiomba. Patilishia mawe. Wana kumkorogia mchanga mzee. Wewe ni mtu wa mkono wa fundi. Mimi nakorogea simiti tano hapo. Nakoroga na mchanga na maji my friend. Nakoroga hivi ina buda na koroga hivi sawa. Unajua kupima simiti. My friend mimi najua kupima simiti na mchanga na nini? Na mchanga na maji. Mimi nakorogea poa. Mimi nimefanya na fundi wa Dimanga tumetengeneza mansion mzima mimi na yeye. Ehe. Eh sema kuteseka mzee. Ilikuwa karwa tu. Hapana. Oh, kama ulikuja kampigeni. Na ni kazi gani? Eh. Sasa sikiza. Bia yutu tulikuwa tunafanya naye job ya mchanga. Huyo anaweza kutestify kwa mpato muulize anaitwa Mwas. Niko naambia Gamwas. Niko naona gabasi vinashika kijiko hivi na kwanza anasimama. Akiona nimezubana hiyo basi iko. Naambia ndio ile. Basi si akara naambia akiona one day I swear one day. Tendesha hiyo basi. Jambo guys. This is your guy and welcome to Just the Kishow. Leo tuko na very exclusive interview. Actually this guy tumemtafuta hapatikani. Doa ni ndogo lakini kumpata sio rahisi, so leo tumemleta kwa show. So this guy has a life story to share, so atatuambia yeye ni nani, anatoka wapi mtaani, apiga shughuli gani hapa Doha, and then we get to know him. Na pia mafans wake, kama mko hapa, just remember to subscribe, share and like this guy. Kuna show by the inaitwa show inaitwaje bro? Chipo live. So kama unapenda chipo mwitu chipo fry, ndio chipo hapa. So karibu kwa show. Safi sana, karibu doa. Eh, shukran. Anyway, mic imekuwa moja leo, tutashare mpaka si ndio? So karibu kwa show, utatuambia unaitwa nani, unatoka wapi mtaani, si ndio? Oh, kwa wale wanijui. Majina mpaka zaidi, si ndio? Tupe majina zaidi bro. Hapo watu wana tupe majina zaidi. Wazazi na pesa zaidi tu unasema gas, mimi ni Mluya, sijui ni Mjaka. Jina ID najulikana kama Kevin Mboro. Njoki. Hizo ndo majina kamili zaidi. Mimi ni Msape by the way. Za karibu kwa show. Mshika rangi. Ah, kuna WhatsApp ya mshika rangi bro. Mimi una dangi nimeshika rangi mzee. Mimi spoko ni ring light na Said Yanga. Eh. Na Gold Coast pale TikTok. Na iPhone 15 Pro Max. Hapana wewe. Tutumwa kuja sijafika hapo, nitafika inshallah. Eh, ni aina mambo. Unasema tu baraka ndio hiyo. Ndio hivyo, nashukuru. Kujituma tu na kikam through. Kila hakuna mtu atakaye good things in life. That's true. That's all go for these good things. So utatuambia who's Chipo? Chipo. Na unatokea wapi mta? So people get to know you. Chipo. Mimi natoka Gedo 45. Nimezaliwa Gedo, nimelelewa Gedo 45. And nimezaliwa Roysambu. Nimelelewa 45 all my life. Raised by Sophia Njoki, madhangu. Mimi nimelelewa na madhangu peke yangu. Single, mimi mtoto product ya single parent. Nimelelewa mpaka nikafika form. Nikamaliza form 4. Nimemaliza form 4 hapo ndio akapata boyfriend. Mkoro wangu akapata mshikaji. Inakubalika. Inakubalika. Never die single. Tuko wawili, tuko mimi na bro wangu peke yake. Nikamwambia mkoro yeshinda hapo. Kijifanya gati, utaki mambo ya watu juu yetu. Si ndio? Ananiambia tu, "Eh, unajua nakataliwa juu ya nyinyi. Si mshakuwa kubwa, tutakuacha hapo kwa soul. Tafuta mtu." Inafaa hivyo. Sasa akapata msee nini? So but nasikia hapa nje watu wanasema product ya single mother inakuwa gaza zingine either, yani unakuwa upright au kwa gibrot upright.
tunagonga. What I can say is we miss a lot. The what we miss is the father figure, you know. Unajua, being raised by a mother peke yake, challenges kubwa ni tuna miss hiyo kuwa na mzae, unajua, kubond na budako na nini. That's what we miss. Unaona? And madhako ndio madhako ni budako na niye madhako. She has to play two roles. Manze I salute mwa kanbe salute mimi natambua hata families watakwambia tu kabisa oh boy kwa mtambua madhake mimi na kwa mtambua zangu hata nimemwona mpost sana baya sana. She's my best friend, she's my everything cause yeye ndo amekuwa hapo niki grow niki struggle tume struggle na yeye tumelala njaa na yeye hiyo ghetto so you bond kuivunja ni ngumu mzee hakuna nothing can come in between me and my mom hakuna. Wanite mama's boy ama nini, but hamjui the history behind me and my mom. Na mpaka pantu wefika. So, Chipo, kuna vile ujatuambia ulichopu wapi kwanzia Primo, tuambia ulichopu kama ni Jamhuri pale ama ni wapi? Mimi nimesoma shule zingine hata zijulikane. By the way, me I've been a, tuseme, kichwa ngumu, lakini si kichwa ngumu ativo sana. Madhangu wamestruggle. Madhangu wamestruggle. Osha ipigo na mzazi, mzazi anaitiwa makarao. Jo kupiga. Mimi nishaipigwa nikaitwa karau. Anyway, nimesoma primary nimesomea Kasa, high school nimesomea Mop. Nimesomea around four schools. Ah, really? Nikichujwa nini. Zingine hata tuseme tu kweli zingine ni school fees zimekosekana nini, unaelewa? Struggle through the life yenyewe. So just kitu inaweza recall ya mwisho yenye ulifanya ukachujwa the last school. Strike mzee. Tuli strike mzee, tuligiveri mwezi mzima. Hiyo ndiyo ilikuwa? Hata wangechange tu kidogo mzee. Hapo tuko organize strike nini, nikachujwa. Madhukoro wangu wakaniambia aje, unajua sasa hivi ni mtu mzima, jitafutie shule. Mimi, ukipata niambie, nimeoga mikono. So after high school ulifanya nini kwa life ndio utapata hapa leo? After high school? Niliko already before hata nikiwa high school niko nishaanza mimi ni mseme mmoja napenda stories za math sana niko napenda story ya math mbaya so hata nikiwa high school nikitukifunga niko naendaga stage school sport juu mta hiyo ghetto mimi najulikana niko najulikana mbaya sana yani niko tu poa maana ya Facebook post nini na kuna gapo stage nikajuana na wasio mtana nini alafu nikaanza kujuana na madonda nikupewa tu school hapo na sasa unapata za unajua wadhangu singeenda nimwambia ati nibaye kitu fulani mimi sikwambia hata nikiwa high school sikwambia mkoro ati nijenge do nibaye kitu fulani mimi sikwambia mimi ndio nilikuwa ndaga nipata na kiatu ama nenda hivyo kujituma tu naenda hapo na hustle kidogo na pewa squad na kama nibaye kitu naenda hivyo na hustle bas so nikimaliza tu high school tu hivi buda kwa rudi. Zikarod sayo. Sasa niko nishamaliza chuo. Kuna mse moja alikuwa anaitwa Gopita. Alikuwa anaitwa Peter Henry. Yonda alinivuta kwa road. Alikuwa boxer. Kaniambia niaje kijana, jile hapa ndugu yangu. Na mimi alafu shepata wewe ni mtu wa watu unapata ukienda mahali wasio wanakulike tu. Wakanifundisha maneno ya road hivyo na road ikaingia hivyo. Kaingia road nikapiga road for like 7 years. Nilipiga road to a point where by nikakuwa mimi ndo key ghetto. Kwa mat, nimefanya story ya mat imeningia, nimekuwa dondani, nimelearn kila tactics za udondani na nini. Baka nikakuwa yani, tukwa kwa best. So, mta yetu wakukuwa na story ya umanyanga, let me tell you the truth. Na makanga, yo time walikuwa mawalalo, wa kiamaiko. Yo time mabasi zilikuwa zinakuwa owned by mawalalo. Kiamai. So, my customer used to complain that, ah, say, wananukambu. Wananukambuzi. Wananukambuzi. Aya, true story. So what we vile tulianza kuingia kwa mat sasa sisi tukaanza ku like kuva mimi napenda kuva kungara sina have a chance niko na dough na naweza ngara niza can buy myself some clothes sasa tulikuwa tunaanga school ya kwanza unajua tulikuwa tunapanga mara mbili imagine tulikuwa watu maboyo wawili nilikuwa namkaga asubuhi mimi namkarabu nafanya mpaka kitu saa 6 hivi boy mmoja mwingine anakam naye anaingia naenda napiga shower nini na baada tena nakam fresh labda so basi yetu ilianza kupendewa basi ilikuwa mzee. Ilikuwa nituaje kwanza? Ilikuwa nituwa supervisor. Funny thing. Sawa. Na hapa mbele ilikuwa imeandika kwa Chipolo Polo. Hapo ndo jina yangu sasa imeanza kutokea. By the way kuna siku niona basi niitwa Chipolo Polo. Hapo ndo jina yangu ilitokea. Hapo ndo jina yangu ilitokea. Hapa mbele kwa kile ilikuwa imeandika. Ulibia basi jina.
niko Chipolopolo. So hapo ndo sasa jina lilotokea Chipolopo. So this customer ni very funny. Walikuwa like, ah pana. Mimi sitenda na hii gari mpya iko na malalo ama iko na nini. Na lakini there's another one coming, an old one. Kuna nyetu inakuja. Eh, iko na mavijana wakuwa safi wananuka kolona nini. Hiyo ndio tunataka kwenda. That's how tulianza kuchange industry ya ghetto. Eh, basi wakarealize la, hii gari ni mzee lakini huwezi bebe hata kuwa na gari mpya. Kwa nini? Staff. Sasa tukaanza kucheza hiyo mchezo. Customer service kakuiko best. Gari imejaa, kuna watu kusimama kwa gari. Tunaenda. Tukachange customer service hivyo hivyo tukazoea, ai kakuwa inashika. Sasa ndio sasa manyanga zikaanza kukaa. So tukaanza kubaiwa sasa. Sasa nikuambia, ushaona makanga na baiwa? Tunapochiwa kwa hizi matri zingine, unapochiwa na msia anakuambia niaje, wachana na hii mat. Niko na mat yangu iko industrial. Sasa hizo unajua iko nini? Chassis peke yake. Hata haijatengenezwa. Anakuambia I'll pay you kila siku aenda uangalie mseme vile nataka kutengenezwa. Hapo ndio manyanga tulianza sasa game. So sasa tulichange game. Tukaeka hewa, aziko kata na hewa. Tukaeka hewa, mitungi, nini, tukurua. Kuna mwalalo alikuwa na daia ye, atafanyo kazi na wasapele peke yake. Hawa vijana mimi ndo nataka unifanyie wera. So yeye alikuwa anatulia, mnataka nini? Tunataka muziki. Eh, ufa ni ngapi? Ufa ni nne. Nne. Kule ni disco mnaweka kwa gari. Namwambia sasa unataka do, unataka ibebe. Tuweke. Nikiwekea hizi, nitaleta pesa. Ndugu yangu italeta pesa. Tuambie wewe tuweke. Usosa akatupatia gamanyanga. Kwanza tukakam nayo. Ilikwenda busuku. Tulikuwa na tsunami. Tukujanga na tsunami. Ah, nikujanga na kifimbo cheza. Zamzam. Sawa. Mwarge alikuwa ameniaminia mbaya. Kujaga na mzee inapiga debe kashi. Inaimba. Wasi wajaiona hivyo ghetto. Gari ilikuwa inangojewa. Si mimi nabebea hii side. Na nakuja kutoka hii side. Nikidonda watu hii side ndo nipiga round ndani kuja sasa niangalia hao. By the time nashukisha hawa hapo hapo ishaja. Ah, wako hii side wanangojea kuingia. Ikipiga round hivi rudi. Wanashindwa rada kule watu watawashuki. Kumbe gari ilishaja naonesha mzee round 2. Imejaa. Sawa. That was the only bus ilikuwa inangojea ile side nyingine. Ikishukisha hivi mtu wa mwisho akanyaga chini hivi. Hata tuko tunaitana. Ilikuwa kazi nyingine rahisi. Kazi yangu ilikuwa tu kukaa imejaa. Ngojea hiyo round 2. Na watu wanangojea. Kwanza watu wa hapo survey kuna chuo USIU. KCA. Unajua barabara ilikuwa na mayuni na town Nairobi. Manze hao umetulea mbaya. Nimepiga hiyo era for 7 good years. 7 good years. Until tulikuwa na do mbaya when there was no super heavy. Until Kibaki akakaa na super heavy. Mambo ya manyanga ikaisha cuz now. Hiyo time tulikuwa napata do cuz the bus used to take long kabla I come. So kulikuwa na barabara ilikuwa tu hiyo one way. I know imejaa watu. Ulikuwa unabeba 100 mara kama 5. Unabiba so unaenda unakaa unabiba tena so unabiba tena so yani that time kulikuwa na domba. Sasa unaona super high vile ilikam ika change game. Yeah, true. Kuenda tao tulikuwa tunatumia 1 hour and a half, 2 hours. Sai kuenda town ni 15 minutes. Max. Very fast. Very fast. Ndio itapatikana wapi mzee? Do the math. Hapo sasa ndio tukaanza kuona mchezo ya barabara imeisha sasa hapa ni kuondokea. So after hapo ndio uliamua kuingia Doha ama ndio after hapo sasa ndo nikaanza kurudi Ocha. Nikasikia watu kumbe wanaendaga nje. So what I did, nikatafuta passport. Kagen pota passport hapo. Kuna madha alikuwa anajiona na matangu hapo. Akamwambia niko na kijana wangu wako wapi? Ako huko already. Ako Doha already. Wanafanya kazi huko mbaya. Hey, hata huu wangu unaona kiboy sunga nani utaona utaenda. Nikamwambia sasa kuna kitu nakata. Passport eh. Ndio nimeipa by the passport yangu nilipataga na one day. Nenda Nakuru. It's possible. Eh, yeah, it's possible. One single day hivi. It was possible that time. Yeah. Sasa mimi naona watu wanangoja sijui yangu tuliendaga Nakuru. Tulikuwa na lawyer fulani hapo ndo alinisaidia kaniambia niaje. Twendeni Nakuru. Are you ready to spend? Mbona nikamwambia mimi niko ready kutoa hata pesa yote. Tundeni. Katusaidia kutafuta. Tukienda tukambua, mnataka hawe passport. Haraka, itoke haraka, endeni Nakuru. Nakuru kuna anga watu. Hakuna watu. Watu wa travel. Kuna place ya passport. Sisi yao Nakuru.
Wala tu hivi sasa mimi ndo mwenye passport nikaingiza mama nimepangiwa mapepa kadha wakacheki cheki vya ngambia. Nyaji kuna haraka na kitu. Nikamwambia kuna haraka. Haraka kivi. Haraka hata nikaipata. Unataka leo leo saa ina mambo. Kamguzisha bop mbili hapo. Akaniambia leta hizo makaratasi zako. Kaingia ndani. Nini. Alafu akaniambia endo kule lunch. By the time namaliza kula lunch nitakupigia simu. Hiyo ni mwaka gani kwanza? Hiyo ni 2000. Nilikujanga Qatar 2019. Kwa hivyo ilikuwa kitu 18, 17 huko. Haa, nikarudi. Tukuna maga tuko na kuru. Haa, tumezunguka zunguka. Kuna huyo lawyer wetu. Tuko huko tumekula lunch. By the time minamaliza hata hiyo lunch. By the time tunamaliza hata hizi hata tupigia tena lab. Karao ndio huyo. Ring, ni haja kijana. Kuja. Nienda nikaingia hapo nikapewa passport yangu ambayo ya 2008. Mbalango hata mwenye kwa naamini. One day you makuru, should know people. Nikarudi nayo. Hiyo time huko na mambo mob ati ya ku travel. Si kama saa hii. Kama saa hii ndio kila mtu anataka kuenda. Ndio saa kutoka hapo tukaingia saa nikapata chance ya kuingia Doha. Funny thing, this lady aliambia mazangu mimi niko hiyo time kwa Nadia na DL. Mimi niko passionate sana na story na moti na nini. Sawa. Basi lakini mimi niko nasukuma lakini singewahi kwa barabara. Sikuwahi taka kwa dereva because I know the challenges and the nini wanapitia. Utapesa iko kwa mlango pia. Na do wewe unashika. Mimi niko nataka kama ni kuna pesa. Juu skuli za usiku niko naenda. Nasukuma basi usiku naenda skuli mbili tatu we. Za mwisho dereva shajitoa. Anambia siendi hizo mbili za mimi niende nilale mapema. Anambia na mambo. Basi niko naje ku ride. Mbaya. Lakini mimi niambia nichukue PSV visa babaji na nini kwa dereva geto. Uongo yako hiyo. Mimi nataka mali kuna do. Mimi ndo nilikuwa nalipa dereva. Ndio jua makanga ni powerful. Sasa nikaingia, tukaingia, sasa nikapata chance, nikambo tunenda kuwa dere. Doha sasa, ndo tunaingia Doha, 2019 ama? Hapana, 2019 nilikuja ingine. Nilikuja 2017, 2019 na huko. Hapo nilose count hapo juu, 2019, April 8, ndo nilikuja kwa Doha hii ya pili. Oh, kulikuwa na Doha ya kwanza? Kuna Doha ya kwanza na ya pili. Ulienda round 1, sauko second half. Hii niko round ya pili. Nilikujanga hapa ukitambo. Sasa niko nakuja nikiwa. Mimi niko najua kuja kuwa dereva. Nimekaa mpaka DL kangu hapo. Siku ya kwanza huko ndo hata ujui nini. Nikaenda airport. Mimi najua nishambo job ni ya ude. Kadere. Kapanda ndege hapo for the first time experience. Manzi ilikuwa best. Niko na smile wacha tu. Nikakaa Doha. Fika. Tukakaa hapo tapo, tukakaa sana, tukamkuja na jamaa mwingine aitwa Konya. Mzai fulani hapo. Buda. Sasa nimeingia Doha kwa na nice pasa. Nilikuwa nasema tu my enemies. Simbo na kina shikanga wa. Enemies. Utajua. Utajua mjui. Sasa saa hii. Sasa ndio watajua. Watajua wajui. Itawalamba. Walio fikiria tume nini. This is the moment. Mungu wangu. Kumbe ilikuwa the other way round. Enemies walifurahia. Enemies ni kama walilala uchi. Wakiomba. Hi. My friend. Na cheka na hata sijui ni nini. Sema kutezeka mzee. Ilikuwa karwa tu. Hapana. Oh, kama ulikuja kampuni gani? Na ni kazi gani? Sasa sikiza. Kwanza nipige tama la kahawa. Bro, mimi nimekaa hapa mimi najua nakuta kazi ya udereva. Kumbe nakuja kazi ya mjengo. Ala. Na hii mjengo si ile mjengo kawaida ya hizi makampuni kubwa kubwa unasikianga sijui Redco, Amwaj. Unajua hizo most of the things they don't do it by excavator nini. So manpower na gani? Hii ni subcontract ya kama wewe sasa uamue utaanzisha kampuni yako hapa kakutengeneza makeki. Makeja? Oh, makeja. Acha na makeki. Makeja. Sitaki kujenga makeja mimi. Sawa.
ume recruit wase umetafuta carpenter nini sawa wena machines iko wapi za kuuza kuuza hakuna sini manpower sasa hapa ni manpower strictly manpower mimi nikakwambia nimebeba simiti zaidi ya 200 hapa ndo unaweza mimi na mgongo hivi unaweza mimi na kuna picha nishaiona nimekaa mali na kani kama nataka naomba msaada hata unaweza fikiria ni mtu wa Turukana wala ni kama ndio ni picha hizo picha ulipeleka wapi Hey, ndugu yangu. Tazitafuta. Hey, paparazzi, wale mko online, tutumia hizo picha. Ndugu yangu. Mimi nimekula shida hii doa. My friend, wacha tu. So, kaingia mjii. Kaingia mjii, mzee. Mjii. Mimi naweza kupatia, watu hapa wajakula kubus, mzee. Mimi nimekula kubus, my friend. Nuna kubus? Kubus na nimemanga. Kubus na maji na soda. Pepsi. Kwa site, Pepsi. Osha ipiga wera kwa site unaanguka. Unaitiwa ambulance. Miss J, hata site nasikia gatuna. Nuzia site naijua tuna jina. Isola mimi sayana nisha isoya mzee. Tuliko tunafanya kazi, sazine ni inje. Uni mwijipto, kwa hivyo, yeye atamani ya doa. Atambui. Atambui, ipige ni mboka, ya taikujua. Wale wengine na wamekauka mzee. Ae, mzee, wameshazoea. Kati ingozi nishando, mzee kuna waijipto, my friend. Hata watambui yo sola. Weusi? Awe upe tu hivi. Lakini na katu red wanapiga imboka leta hiyo sasa unajua sisi ni wale wa maboy wa help wale kule leta hapo maybe unaweza kuwa umeko na msio wa mawe kazi yako ni kumpatilishia mawe na kumkorogea mchanga mzee wewe ni mtu wa mkono wa fundi mimi nakorogea simiti tano hapo na koroga na mchanga na maji my friend na koroga hivi ina Buda na koroga hivi, sawa. Unajua kupima simiti. My friend, mimi najua kupima simiti na mchanga na nini? Na mchanga na maji. Mimi nakorogea poa. Mimi nimefanya na fundi wa Dimanga tumetengeneza mansion mzima mimi na yeye. Location ilikuwa wapi hapa doa? Mimi niko nakaa Buamuru. Lakini sasa unajua umsi aliko na masite kadhaa. No. Boss yangu mimi nimetengeneza hapa. My friend, una parara. Uko site unadungwa na mshumari, jumbao sasa zingine imeachiliwa huko vibaya, kidogo umekanyaga mbao iko na mshumari, umetoa hata hujaitiwa ambulance. Kidogo paka mate, umefunga kidogo life inaendelea mzee. Just imagine. Si unasikia niko fine. Sasa utafanya nini? Na mshahara uko donga vipi? Doi, my friend hata siku nimefikisha 800. Haiko hata hiyo imefika 800 bro. So, 800 unamaanisha 800 plus real. 800 kata real plus upige hapo kidogo mimi kuna mawiki nilikuwa nasema kali wali ai prekeri kwenye mnataka siingii wiki mzima si mshahara unajua inashuka napigwa 500 400 yako hapo kwa mwezi mimi nishalipo 250 in a month 250 kata real kwa mwezi unashindwa ni kumanga ni kutuma ni ku hapo kwanza mio mwaka kukua iko na kitu na kama kungara ama nini. Na hizi stories za jaba. People have been there, me have been people wale. Kuna wale watakwambia yeye tulikuwa na yeye. Niko na mapicha hapa nikikuonesha nikiwa site wezi ya mimi. Zingine ilifika mahali hatu delete them then. Yes zilikuwa zinani remind penye nimetoka but each and every time nikienda kuzicheki ilikuwa inaniuma mbaya sana. Mbaya. I know. Mbaya. Miss J teseka in my whole life nikiwa Kenya. Never. Mteseke na watu wetu wako. Mi life ilikuwa ngumu mimi. Uyo. Kwa nyanyangu. Nyanyangu ni best friend. Lakiniona hivyo. Mambo yuko ngumu. Kaa hapo. Utakula unone na kama utakweka hapo. I used to do. Yani, unaona. Life ingekuwa imeendelea tu sana. Mi uyo kwa shosho yangu. So ulipiga hii mje hii miaka ngapi sasa? For a full year. Full good year. Juu sasa ilifika mahali, alafu sasa kufika mahali ikaniingia, unaona? Ikaniharden kasema nimetumia do. Sasa hata nikikuit niseme niende. Asara kwako. Wacha ni recoverika. Nikarecoverika, nikalipa. Akafika mahali nikadungia mkoro. Mkoro wangu kwa hiyo anafanya nini? Kafika mahali hapo nikamwambia mlango hata kwa nipigia tenzi nataka hata bob. Ananiambia ukiweza toboa wewe fanya if you feel like it's imezidi welcome. Welcome to. Sote hapa niko na kiuko hapa mimi.
Eh, nikakaa nikasukuma sukuma nikang'ang'ana until it reached a point where nikamwambia Mungu hapana. Hapana. Mimi kulingana vile najijua, this ain't my thing. Enda kuvia njia yenyewe. Wacha nikague muziki kwetu. Wacha nipigangwe risasi huko mtaa kama ni kuiba, nitaiba. Na ushaiba by the way. Ushaikuwa mwizi. Taliulize tu hivyo. Kwenye red corner usinigonge bwana. Sijaiba. Lakini shaikuwa big pocket. Wadirai ama tau. Geto kwanza basi. Hiyo basi tulikuwa tunapiga gamboka na. Okay. Mungu anisamehe lakini kuna mahali kuna fika mboka iko mbaya nini hamna yeye. Ah walevi huko matenje. Siko si IBM si yako nini mimi. Levi huko si ametoka starehe zake matenje na zilitembea. Simu. Asimu na zilitembea. Na mawembe. Mimi Mungu wewe niko sala wembe mpya kwa wallet. Hiyo maana mko mnajua. Anyway. Cut the story short. Yeah. So after hapo karudi mtaa. So kapiga mwaka mmoja ama Buda nikakaa miaka mbili. So I went back home. Nikakaa kutapiga mabizi. Mm. Kutoka hapo nilikuwa poa sana na mambo ya matenje. Mm-hmm. So what I used to do. Pickpocket matenje ama sasa hii tenje sasa liko leak. Mimi nilikuwa broke matenje. Ah. Ungetaka tenje, msesi anataka simu, anataka Infinix na nini? Unataka Infinix sio kuna donga api sawa. Already nilikuwa nisha invest doa zangu sana. So niko natumia doa yangu nenda na buy tenje town nini? Tenje kufiti na kamta na uzia msi na kulia basi. Sasa nilikuwa na mama huyo yenyewe tulikuwa tunafanya nao kwa road walikuwa Karwa. Mm. Hao ndio nilipeleka kana rada. Na tulikuwa tunaongea nao sana. Hao walikuwa wanataka sana nikamka. Mm. Na mimi niko na hata nikiwa hapa nilikuwa mimi nikiwa side niko na basi ya Karwa hivi brother. Hadi huo for man wao mimi tulikuwa tunafanya job naye nilikuwa najua. Huyu ukiona basi imepita jua kwanza atasimama kwanza angalie. Nimekai ujionye ukimanifest kitu wenyewe na kamili tu. Mimi naweza kuambia yote tulikuwa tunafanya naye job ya mchanga. Mm. Huyo anaweza kutestify kwa mpato muulize anaitwa Mwas. Niko naambia ga Mwas. Niko naona ga basi vinashika kijiko hivi na kwanza anasimama. Akiona nimezubana nje hiyo basi iko. Ambe ndio ile. Basi si akara naambia ke one day I swear one day tendesha hiyo basi. Mm. Kuna time fulani kwa golf niko na gapo desa. Karwa kulikuwa na desa hapo nje. Kulikuwa na mabasi zimeharibika zimekuwa hapo na wazee walikuwa kunyonga mongee hapo. Mm. Nikakuonesha kuna kapicha nimepigwa hapo kwa hizo basi zimeharibika kama nimekalia steering. Huwezi amini. Mimi nadhani mtazimu alipigwa picha kunyonga mongee. Mongee nayo uongo. Ehe. Chati sije kunyonga sije kunyonga lakini nothing ni normal. Mm. Sasa just imagine mimi nilipiga go picha hiyo time. Sasa alafu nikapata chance nikaingia Karwa. Watu wajuangi watu mahali wametoka. They are very quick to judge. Mm. Wakikuona kwa street. Mm. Watadai, unajisikia, sijui nini. But if they sit down and you tell them where you have come from, they will never even judge you in a single way. Yeah, true. Mm. No. So after hapo, kapataga chance. Chance ika come through ya kukam doha. Mm-hmm. And sasa Karwa. Sasa. Mm. Kumbuka likuwa nalipa pesa ngapi? 250 punch so nani haiko ipitabu to 7. Sasa nimepata chance nikakaro ika come through nikaenda my interview nikapita nini kidogo eh. Sasa ngako nimeingia Doha sasa season 2. So kwanza kurudisha nyuma kidogo. Ile chance ya kwanza ulikuja na agent gani? Sikuja na agent ni mother tu. Yo mother ni connect na mtu wake alikuwa inside. Wakakwambia tu wewe yani ya kwa direct. Ikakuwa ni direct. Sawa. Wa kwanza wakanikulia hiyo pesa. Sawa. Second one. Second one ndio sasa nikakaa na wewe hiyo agency yake ya Mungu sijui inaitwaje. Lakini hiyo agency bado ilikuwa nda hii ya Malville inaitwa hiyo ya Esther. Sana sana unaga Elmaville ndio wanaleta watu wako. Alafu ana distribute pia kwa wasi wengi. Juu watu ni wengi. Juu watu ni wengi. Sawa tuli come through hiyo. Ilikuwa rahisi. Ilikuwa yani let's say mimi juu nilikuwa yani ushaitaka kitu mzee. Mm. Unakumbuka nikienda interview hivi niliingia kwa basi hivi nikaambiwa yeye fanya hivi my friend nikipiga kona ya mbili nika ya pili nikipiga hivi nikaambiwa acha shuka mwingine aingie. Nilibidi tu elusti kwa hiyo interview. Mm. Kulikuwa na madereva hadi wa trailer na walifail. Mm.
kulikuwa na madereva matatu, makanga wake wanapita, dereva anafail. Hata siko na understand walikuwa wanaangalia nini wala. Sijui ama ni confidence ama nini. Hapo sasa nilijua makanga anapitaje dereva anacho. Ilikuwa funny sana hiyo interview by the way. Na mlifanyia wapi hizi ma interview? Unajua kuna watu wengi sana mtaani. Kasa. Kuna watu wengi sana mtaani wanauliza naweza kujaje kama kadere, natamani kuwa kadere. Yaani mambo ya kadere sana imesumbua watu mtaani. Maybe unaweza ambiwa si briefly tu uli end up aje kuwa karwa. Briefly sasa si tuli after mama best wangu kan text akaniambia aje karwa inachukuana. Na ule anachukuana ni mtu fulani. Sasa nikaenda huko kwa hiyo agency. Mimi nikajiregister. Lazima ukamthrough agency. Karwa huwezi kuja direct. Ati utoke mtaa direct baka hapa. Not unless we ni ex-karwa. Sawa. Kama ni ex-karwa andike email hivi uambie nani, hiyo utakuja direct. Utakam direct. Hiyo utakuja. Na watumia implement namba yako na nini. Hiyo unaweza kam direct. Bora huko tu si mtu. Bora huko, bora utoka tu poa, hauna ngori. Yes. Ama huko tu kuna tumaini ngozi zingine ni minor tu, unaona wanaangalia hivi hapo. Hiyo utakam. Lakini kama for the first time uongo lazima ukam to through agency. So hakuna msee mtaani na kudm na kumwambia buda ni organizee, buda ni unganishie. Ka bro, ni vile tenje yangu iko pale. Nikikufungulia TikTok wezi amini. Niko na I think now the goal must kufika 500 DMs. Please nisaidie, please DM nini? Wasi wengi wananiitisha mboka nini. Lakini bro, ni wish ningekuwa na uwezo. Na ningekuwa na uwezo, I think the first person ningeleta ni ndugu yangu, bro yangu. Me have a small bro from town. So in short, reality, karwa, mtu wezi leta mtu direct. Uwezi, it is very important. Yani, next to impossible. Next to impossible kwa sababu, nisema leta sijui 5 years, kuna vile uneza, leta sijui kuna, nasema anga sijui ni u. Uneza recommend mtu. Uneza recommend, lakini wendu utamsimamia kila kitu. Sasa, ebu leta stranger kujia feel kila kitu. Alafu utasema nini. Ames. Ames. Si better tulie tu ile time unachukua na wengi, chances zinakuwa kibao sasa hiyo. Cause ukileta chuo, ufeel mala ya mae. Inakaika hayo kama mali. Kunywa kahawa. Mala ingekata na wapi? Male. Mala man. Ufeel mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ya ine unajilipia. Okay. Rudi nyuma. Umefika Doha. After Doha umefika Doha, umepita interview kutoka mtaani umefika Doha. Tueleze kuanzia hapo. Umefika Doha, umechukuliwa Doha, umepelekwa accommodation, umefanywa registration nini. Classes zinaanza very early, haraka haraka. Ngoja, sasa unataka kuniambia mimi nikitoka Kenya nina deal yangu ya miaka 10 nilipita interview, sikuji kupewa gari direct. Sikiza nikwambie. Kenya tunaendeshia pande gani? Ni right. Na hapa tunaendeshia person left. There's a big difference. Sheria za Kenya na zapa, totally two different things. Kuendesha ni sawa. Kila mtu ana hiyo kuendesha confidence. No. Ndio ndio kwanza wanapenda hiyo kwa sababu ukienda pale chuo, aendi kuatenda kukufundisha rago, confidence. Aendi kukufundisha kuendesha gari. You already know. Sawa. Ule instructor anajua, unajua kuendesha gari. Si ati anze kukuambia hapo. Madereva walikuja. Ni madereva walikama. Meaning you know how to drive the vehicle, sindio? Hakuna mtu atakwambia ati kaa hapo sasa tukufundishe nini. No. Already when you there. The only knowledge unataka kukuweka, hii gari inaendeshwa pande gani? Na sheria za hapa ni tofauti. Hapa roundabout ni kidogo sana. Hapa tunatumia intersections hapa. Tunatumia kitu inaitwa intersections. Wa Kenya bwana, sisi. Aya, this means kusiku na roundabout, za hapa ni intersections. Okay. Whereby there's a traffic light, ile side, this side, na this side. Sawa. Kuna unaona kuna mahali unafika mfisiana zile gari ziko ile side. Lakini hazikuji mahali unaenda. Kwa sababu sasa traffic lights ndio tunatumia. Okay. Unaelewa? Sasa kuna zile zitaenda hivi, kuna zile zitaenda. Sasa hapa hiyo intersection lazima uje kutumia intersection. Wewe tu mtu hivyo mpatie tu motive. Atafika intersection si ataenda kwa ile nyingine, ajui kutumia. Sasa unapiga knowledge ya barabara ya hapa. Vile jinsi ya kutumia intersection na kwa approach roundabout pia hapa ni tofauti kidogo, unaona? Na ya mtaa. That's the only knowledge wanaku. Na hapo kwa mind yako ni aje mjama, hauko pande gani? Hauko right. Uko left. Uko left. Mpaka uzoe. Naweza kugame, unaona? Na kama uendelee it's very easy.
uta struggle hizo siku zako, lakini ina fixture kuingia hivyo. Mimi na mimi hapa niko na struggle, ni uko na mode ukienda kuingia hivi unapata unaenda pande ya dereva badala uende pande nyingine. Jushazo ya mtani hii ndio pande ya passenger, unaona? Yeah. So that's even doko unaendaga, unaingia, unafanya kitu inaitwa. Ukienda shule, utafanya science. Okay. Una science. Ufanye science. Alafu toka science uingie parking, ufanya parking, sasa ndio ende theory ya barabara na nini. Sasa kutoka hapo ukishapita tu hivi unapiga ngo DL hapo hapo tu. Hiyo ndio process sasa kama umetoka mtaa. Sasa super director bwana watu nilio mkono unasema aje? Sasa tunapiga super director pale Lucas Romes kabisa, si ndio? Director, super director. Si cameraman. Haule na director. Historia yake ni director. Si ndio? Anyway.